Kwa majina yangu mimi naitwa Aaron Mutahi. Mimi ni mwenyeji ya Raya. Kuanzia jana tulizitukia maji imefurika hapa hii site yetu hii yote hii. Na tu kwa tunatarajia hii maji itaweza ingia. Maji zinatoka huko mtoni sikikuja siki sinaenda rao na azitoki. Sawa tu wengine wametolewa huko ngambo, wamekuja hapa hakuna chakula ya kula. Hatujaona viongozi wote wenye tulichakua kwa hapa Bomet. Kuanzia governor, women rep, MCA na kaunti mzima mpaka ya women rep ya hapa kaunti yetu. I think hata women rep anatuona kwa hapa ngambo kwa sababu anaishi huko ngambo bali maji natokea. Sawa watu wanaomba usaidizi. Hapa Bomet tumechoka sana na hii serikali yetu. Hakuna usaidizi yoyote tunaona. Nataka viongozi wote aone ikifikia akuje aone watu walitolewa kwa ngambo. Hakuna chakula ya kukula. Mahindi yangu imeharibika. Hata miti ilikuwa napanda, president anasema tupande miti yote imekwisha na sina pesa ya kununua ngine. Sasa itabidi serikali akuje pata aone hapa. Hii maji imechaa kabisa hapa Raya. Na si hata maji peke yake, hata njia ya kupita hakuna. Hapa hatuna stima, hatuna njia na tunakata ushuru. Sisi tunatembea hapa na wanyama wako mstuni na imekuwa mstuni, njia imekuwa mstuni. Tukitoka huko hata town siku sisi kama vijana tunastuka. Na sisi sasa sio wenyeji wa kustuka, ni wamama wanapita wastuke. Sasa itabidi serikali atusaidie hapo. Kiongozi yote hapo ame atakituona akuja asaidie watu wenye alitolewa huko, wakuja hata kuna watu wengine wachatolewa. Sasa kama kuna helicopter akuja atoe watu wa see huko kando. Tunaomba hiyo. Kama gavana anaona hiyo kitu ama kiongozi yoyote kutoka kaunti yetu ya South Rift kama Kericho, Narok na Bomet, tunaomba usaidizi ifikie kiongozi yoyote, hasa mheshimiwa wetu ile tulikuwa tunawapenda, tuliwachakua vizuri. Hata unue pale yako achione hiyo maneno. Akikuja kesho ama leo anakuja kusema stima itafika huko ngambo ama watu watatolewa stima wekewe kando waishi kando hapa na njia tena watuundie. Sasa atuone tu ya miti na mahindi na malenge tena miharibika huko kando. Kuna kijana mwenye alikuwa anapanda malenge huko ya kuuza. Alikuwa anajisaidia na hiyo malenge. Sasa kuja aona hata yeye ajione kwa macho. Wamama walitolewa huko. Karibu hapo wamama umetoka hapo wa Kongwe. Karibu watu wenye wametoka huko ni karibu 30 wenye wametolewa huko. Sasa kuna vijana wamepaki huko wachunge mbuzi zao, ng'ombe na manyumba na kuku. Sasa unajua kama vijana wanavuka kuku, hakuna vile tutatoa kuku huko na mbwa ikuje nyumba ya mtu. Sasa kama kuna nyumba ya kucha kujengea hema sisi huko, vijana watatoka huko. Lakini hawa vijana wanataka helicopter wachu kupiga maji. So hatutaki tupoteze maisha hapa na kuna ndege na pitanga chuo akuja atoe watu. Atusaidie kwa hapo. Naitwa Mercy Shalodi kutoka hapa Raya Kaitit area. Kwanza nashukuru Mungu kwa mahali ametufikisha. Ilifika jana maji haya wakati mto imefunja kingo zake na haya maji ikatoka na tukapata usaidizi kutoka Msalaba Mwekundu wa rescue team wakakuja kufukisha watu hapa. Lakini wakati wamefukisha watu hawakupea watu chakula, hawakupea watu usaidizi wowote. So tulikuwa tunaomba viongozi wenye tuliwachagua wakuje waangalie watu wenye wako hii area ya Kaitit. Mifuko na mimea kwa shamba yote zimeharibika. Na tunaomba usaidizi. Usaidizi ile ya hali ya juu. President mahali yako akuja atume hata watu wake akuja angalie watu hapa hivi. Kwa sababu hao watu wanateseka sana. Daraja wakati walitengeneza daraja, hiyo daraja haikutengeneza ipasavyo. Waliweka nini mbao na hizo mbao zikaoza, zikaingia ndani ya maji. So serikali tunaomba usaidizi, mkuje mtusaidie. Tuko na watoto wachanga sana. Tuko na wamama wagongwe, tuko na mababu, lakini hakuna usaidizi yoyote yenye tumepata kutoka serikali. So tunaomba usaidizi yoyote, mkuje tu mtusaidie kwa sababu hatuna chakula.
hatuna mahali pa kulala. Shida ni vitu, hata matandiko ya kulalia hatuna. Tulifukishwa na hakuna kitu yenye tulipewa. So tunaomba tu usaidizi yeyote, kama ni ya chakula, kama ni ya vitu ya kulalia, tunaomba usaidizi yeyote. Alafu watu wa agriculture nao wakuje waangalie mimea kwa shamba yetu, kwa sababu kuna mimea tulikuwa tumepanda tujisaidie nazo, yote imepebwa na maji ama yote imeharibiwa na maji. So tunaomba usaidizi wowote. Viongozi tuliwachagua, lakini hakuna mmoja hata amekuja kuangalia hapa. So tunaomba usaidizi. Kwa majina, mimi naitwa Wesley Barture, naishi hapa Raya. Umeathirika sana na hii maji ya mafuriko. Hapa nilikuwa kwa shamba yangu hapa hivi, nilikuwa nimepanda, lakini yote imesama kwa maji. Sasa tunaomba serikali, hata kama ni county government ama national government, iingilie kati tusaidie. Mimi niko na watoto, huyu bibi wangu. Tumeathirika sana. Tunaomba hata msaada bana. Kwa hayo majaji mnasema asante sana. Na deputy county amekuja hapa akatuambia inafaa muondoke hapa hivi, muende tuende mahali salama. Lakini hakutuambia ni wapi hapo hivi tutaenda. Tutaenda huko, tutaenda kula nini, hata malazi sasa niloweka. Tunaomba sasa tuambie vizuri vile tutaweza toka hapa hivi, tutaenda wapi. Vile alituambia tumtoke, hatukujua tunaenda wapi sasa. Sasa tunangojea watuambie tunaenda wapi, tunaenda kula nini huko, alafu si tuko tayari kuondoka kabisa. Asanteni sana. Okay, kwa majina ni Stanley Mutahi, disaster management officer Bomet County. Kuhusu kenye inaendelea na hii mvua sasa, tunaona mvua inaendelea pande hii, mvua mingi. Na tumepata watu wamepata majeraha ama wamepata kusingirwa na maji, hasa kwa mahali inaitwa Raya, karibu na Bomet County, county headquarters. Kuna watu jana tulitoa watu 22, sana ni wakina mama na watoto. Tukapakisha watu 8 kuchunga hizo maeria za manyumba, kwa sababu maji ilikuwa imesingira. Na hawa sasa tumetoa na tumekawa hao wote waende kwa majirani, angalau sasa wakati tunapanga kuona sasa kenye tutaweza kusaidia hawa katika chakula na malazi na chochote ya kulalia. Sasa sahi tena tuna mpango tena kuenda bande nyingine ya Chebiriri, ambapo sasa hapo watu ni wengi sana, kwa sababu hapo tulikuwa tumefanya assessment, tukapata sasa hawa wako ni familia 15 na population yao ilikuwa watu 100 na kitu. Sasa hawa ndio bado iko changamoto hapo sasa, kwa sababu hapo awali sasa tulikuwa tunaona hawa tuweke katika shule karibu pande hiyo, lakini sasa hapo sasa ndio bado tunafanya mpango na timu yetu wa disaster na timu wa national. Sasa hapo sasa ndio bado tunaenda ongelea saa hii, ndio sasa tuone njia ya kuenda kusaidia hawa wakati tumetoa kutoka hapo Chebiriri. Hii mvua sana pande hii, tumeipoteza watu kutoka troning ama watu wenye wanaingia kwa maji. Kwa hizi mwezi mbili peke yake tumeipoteza watu kama 10 juu ya troning. Na hata leo tumesikia kuna moja imepatikana mwili karibu hiyo nje ya Kabosol ama hii nje ya Amalo River. Ndio sasa pande hiyo sasa tumetuma divers tena waenda waangalie. Sasa tumeona iko changamoto kubwa sana na hii maji, kwa sababu tunaona tunapoteza watu wengi. Na hii sasa tumefanya sensitization kila mahali kuhusu hizi maji, kwa sababu tumeambia watu msifuke. Hii ni maji kubwa, hii ni maji kubwa na iko na usito. Sasa tumeambia ama tunafanya sensitization every day kuambia hawa watu wasifuke maji ama wasipite mahali tunaona hii maji inaweza furika ama mahali hii maji inaweza poteza uhai.